Mungu angaliangi kama uko na wife au na watoto. Anaangalianga kama uta accomplish his mission. Sauti yake utaiti. Na ndio unaona alisababisha Jonah amezwe siku tatu. Mama aliripot, mke wa Jonah aliripot police station zote. Tukatangaziwa kwa radio zote na kwa magazeti. Announcement, announcement. For 3 days, Jonah is missing. Na ikaandikwa missing person. Na waka imodhe yako metetha makini ugu ya tiranetie na inie. Alikuwa... Maini ndiye ilikuwa piro ya Jonah. Na kwa sababu samaki inaendanga ikimefungua mdomo, tu samaki tudogo tunaingianga tukitoka na nini. Jonah ashemana ya tu na samaki. Ugembuona ndani ya tumbo ya samaki tu. Ni kuepuka tu. Anaona hiyo ni terapia inakuja na epuka. Na dapu piro, alika for 3 days. Kwa kukosa kutii sauti ya Mungu. Kuna magonjwa Mungu anasababisha uingie ndani yake kwa sababu umekosa kutii sauti yake.